Uprise music, baby. Shawty, get down and make it work, work, work. Give you everything you want and more. Take you everywhere you've never been before. Bonnie and Clyde with me, ride or die with me, yeah. Shawty, get down for me. Shawty, make it work for me. Shawty, get down for me. I can make it work for it. Ya, kwa hivyo Imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile Christian Bella tumeshima hasa katika uimbaji. Kwa hivyo ningependa usimame kidogo usalimie. Anaitwa Tommy Flavor. Makofi jamani, mpigieni. Nimetaka asimame mumuone kwa heshima, sababu hawa ni shobali ya chani. Hawa ni shobali wakiamua wewe uende huko wewe mwenyewe. Unamwambia tu Tommy aende ndani, sio mnamchafulia bali ni Tommy ugani itabidi ugeuke. Sawa, lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu, watu muhimu sana kwetu, na kwa kweli nashukuru sana.